rais ni wako 100%. Na juzi rais, hawa watu walikupigia kura 100%. Tunakushukuru kwa kukuja hapa leo kuleta miradi ya kufaidisha wakulima. Rais, labda hujaambiwa, mashamba ya Murang'a ni kidogo kidogo sana. Juzi rais, tulipitisha mswada kule Senate ya kusema agricultural extension officers warudishwe kwa county, warudishwe kwa ward, warudishwe mashinani. Tunakuomba rais, hiyo mswada uitilie nguvu na uiongeze fedha ndio wafike wasaidie hawa wananchi. Ya mwisho rais, jana usiku nilisoma constitution tena. Unajua kule kwa chama kazi yangu hawa hawakuniona sana, wananionia runinga, sababu nilikuwa naangalia constitution na mipango ya chama. Nikarudi kusoma constitution jana usiku. Katiba nikatafuta maneno ya handshake. Nikatafuta kutoka article number 1 mpaka article ya mwisho ya hiyo constitution. Constitution ya Kenya haina kitu inaitwa handshake. Kwa hivyo kiti ukalie na usiogope. Hawa wananchi hawataki uogope. Karibu sana rais, na huku ni kwenu, ufikie kule kwetu nyumbani. Asante sana.